Tunaweza tuone. Ndio kaambiwa afanye zoezi. Tunaweza tuone. Kofia moja na yule pale ana kofia. Kofia yako iko wapi mama? Haya. Tunaweza tuone kalipeni tunaweza tuone. Mpe kofia yake. Aya, nenda Albertine. Mama yuko nje. Yes, eat from the basket. And that's it. Purely we are condemned. We're going to be a family of the mama yuko nje. Atele, lope. Purely we are condemned.